ile swali nimejiuliza na nilikuwa nauliza waziri, bei ya hii kwa soko mimi naonanga ni 140-135. Mkulima wetu wa Tharaka Nithi yeye anapatanga shilingi 30 saa ingine, saa ingine 40. Mimi nauliza hiyo ingine ukuliwa na nani? Kwa sababu kani nikiongea na hii company inaitwa Capwell, wananiambia saa ingine wanapatanga hata bei ya 85. Kama imeshuka sana 70 na 65. Lakini hapa kuna wale wanakujia hapa na 30 wakijifanya kwamba hakuna soko. Na ndio nimesema leo wewe bwana Obadia, wewe ni baraka kwa watu wa Tharaka and Tharaka Nithi leo katika Tharaka Nithi. Kwa sababu tumejua ukweli na tumeamua kama serikali kwamba ile bei ulimaji wa ndengu na trade ya ndengu katika Tharaka Nithi itabadilika. Tutahakikisha kwamba utapata ndengu kutoka Tharaka Nithi kwa bei ambaye ni nzuri kuliko hiyo unapata, lakini iwe ni bei pia ni nzuri zaidi kwa watu wetu. Na ile shida imekuwa hapa ni brokers ambao wako katikati ya wakulima wetu hapa na ile company ambayo inatengeneza hii ndengu. Hata ukiangalia hata wewe unajiuliza swali, kweli kuna mtu anaweza amini ni Tharaka Nithi? Lakini tumejua ni Tharaka Nithi. Na kwa nini mkulima wetu anapata tabu? Tumepata ni system zetu. Na kama sisi serikali hatuwezi saidia wakulima wetu wapate faida katika ile chakula inakuliwa kwa kitoa kwa shamba yao, then we have no business being in office.